na ile nyasi yeye huwa na nakatakata na it's almost 10 kg. Mhm. Huwa nakatakata na hii machine. Mhm. Hii ni machine inaitwa chopper machine. Kama chopping machine. Huwa inakatakata ikireduce the size of the hay. Ama hiyo grass inakatakata inapata ni fupi kabisa. Na upate ng'ombe anakula kwa urahisi. Hii ndio nyasi huwa nakatakata, huwa inakatakata katika hii size. Mhm. Alafu ikatakata unapata imekuwa dogo kabisa, ng'ombe ana feed haraka haraka na vizuri. Mhm. Kwa hivyo unapata ng'ombe nikiwaletea hapa unapata wanakula vizuri. Alafu bado kuna ile molasses huwa na mix na hii nyasi. Alafu kuna maize jam. Bado na mix ndio ng'ombe wapate appetite. Then unapata wanakula, wanakula tu vizuri. Alafu unapata kila ng'ombe ni kama anakula 10 kg ya hiyo nyasi na yule mwingine 10 kg. Alafu kuna ndama wa ng'ombe unapata huyu ndama mkubwa. For example kama huyu ng'ombe mkubwa wenye ako na pembe unapata huyu ndama mkubwa ni wake, then unapata huyu mdogo mwekundu ni wa huyu ng'ombe mwingine. Na unapata pia wao huwa anawapea nyasi, anawapea molasses, anawapea hiyo maize jam. So unapata pia wao wako na ile after kuwapea nyasi na molasses na maize jam bado kuna ile production ina increase. So hapo naona kuna improvement. Ningependa tuende huko chini hali kuna ile project nyingine ya So tunaenda kwa hydroponic fodder unit. Yeah. Watu kaangalia vile nayo inaendelea. Okay. So hapa project ya green matter kama hydroponic. Hydroponic, okay. Hydroponic. Mm-hmm. So, hii ndio project ambao baba mama yuko na usaidizi katika hii farm. Mm-hmm. Bado inasaidia ng'ombe katika hali ya kuongeza maziwa. Mm-hmm. Na bado health ya ng'ombe inakuwa nzuri. Mm-hmm. So, nikiangalia katika hali ya feed ng'ombe wangu, mm-hmm, naona bado wana increase katika hali ya maziwa. Mm-hmm. Na ni project nzuri. Actually wamenisaidia sana. Mm-hmm. Na it takes 7 days to mature. Mm-hmm. Ndo ng'ombe wapate kukula. Tueleze briefly, unaanzia wapi? So, na take 2 kgs okay, per tray. Okay. Na ile tray ingine 2 kgs. Mm-hmm. Then na weka kwa maji. Mm-hmm. Within 4 hours, itakuwa ndo natoa alafu na hang, inatoa maji yote. Kuna hang kwa hizi gunia ziko hapa. Kwa hizi gunia, naweka kwa hizi gunia. 2 kg, 4 kg. Mm. Alafu after 48 hours, natoa tena. Mm-hmm. Inakuwa ready, weka kwa trays. Unaweza tuonyesha venye inakaa after 48 hours? Hiyo gunia yenye iko na mbegu ambayo iko tayari. Naweza kuonyesha? Mm. Toa tu. Yake chini. Iko almost 48 hours. Mm. So by kesho itakuwa ready. Mm. Na itakuwa anaweza kwa tray. Mm. So itamaliza another some days. Mm. Ndio ikue mature. 7 days ndio inamalizanga ndio ikue mature. Mm. So hii ndio imaliza 7 days. Mm. So leo na feed. Mm. Hii nyingine bado inafuatana venye nimepanga. Mm. Nimepanga ndio inafuatana. A day ng'ombe inapaswa kutumia tray moja. Mm. Ile ingine tray moja. Mm. So ndio unapata ametumia 10 kgs. Jui moja tray ikiwachua vizuri ama ikikuwa vizuri inakuwa 10 kgs. Okay. Na ng'ombe wangu wanaendelea vizuri ni wakati naona wanatumia hizi vitu vizuri. Wanakula okay vizuri na wanaendelea vizuri. Okay. Na hapa naona kuna maji una recycle. Sasa hii maji, nao maji ndio huwa ananyunyizia hii ni zangu. Mm. Nikipea maji, natuapia maji pale, naweza recycle tena nitumie hapa kwa kunyunyizia tena. So ikichafuka na mwaga. Okay. Yeah. Okay. Sasa na ujitambulishe. Naitwa Steve Mwoki. Okay. Kutoka saidi za Machakos. Okay. Machakos County. Machakos County. Okay. Asante sana Bwana Steve. Nashukuru. Okay.